Gachagua ni mgonjwa, Gachagua ni mgonjwa, mimi sijui Gachagua ni mgonjwa. Tunaangalia Gachagua sijui ni stress gani. Tujui vile tutaanza jameni. Koti tafadhali saidia Gachagua. Kama MP walikataa kusaidia Gachagua, Senator wamekataa kusaidia Gachagua. Sasa koti sisi wenyewe usaidieni Gachagua. Juu saa hii naona kama Gachagua ako na stress. Hata kuna kitu anaweza kuonga. Unakadi ukiangalia tu yeye jana, unaona tu ako na stress. Gachagua ako na stress jameni. Angalieni vile tunaweza kusaidia Gachagua. Wananchi tuangalie maneno vile tunaweza kusaidia Gachagua. Juu saa hii Gachagua ako na stress. Huyu Kindiki sisi tutaki wewe ukae hapo. Na wewe mwenyewe wewe ile kukua bati wewe utakuwa hakuna kitu utatuambia. Na hakuna kitu utasema bati hadi 27 ni wewe mwenyewe wewe uta wewe mwenyewe utasupportia watu utaongea watu. Wewe mwenyewe hiyo ile hiyo roho yako hiyo. Hata majina naitwa Mary Apio. Wakaji hapa Naikuru hapa Shaba. Tuko kwa bunga wananchi. Tunatetea wanyonge. Kwanza naenda namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu, unaweza kunipigia kama mimi nimekufurahisha. Wewe unajua namba yangu. Wewe nitumie tu ka kitu mimi nikule na watoto. Bila mnazoa kunitumia mnanitumia tu. Haya. Naenda agenda ya leo. Agenda ya leo na agenda ya leo tunaenda kwa huyu nani? Huyu Gachagua. Saa hii naona Gachagua ni mgonjwa, Gachagua ni mgonjwa. Mimi sijui Gachagua ni mgonjwa. Tunaangalia Gachagua sijui ni stress gani. Tujui vile tutaanza jameni. Koti tafadhali saidia Gachagua. Kama MP walikataa kusaidia Gachagua, Senator wamekataa kusaidia Gachagua. Sasa koti sisi wenyewe usaidieni Gachagua. Juu saa hii naona kama Gachagua ako na stress. Hata kuna kitu anaweza kuonga. Unakadi ukiangalia tu yeye jana, unaona tu ako na stress. Gachagua ako na stress jameni. Angalieni vile tunaweza kusaidia Gachagua. Wananchi tuangalie maneno vile tunaweza kusaidia Gachagua. Juu saa hii Gachagua ako na stress. Hata kama mnaona jana tukiangalia vile Gachagua anakaa, unamwangalia tu unaona ako na stress jameni. Hii Kenya tuko wapi? Hii jameni Kenya tulikuwa tunaona kama koti atatusaidia. Na koti siji kama koti imeamua aje. Tujaona vile koti ameamua. Jameni koti tusaidie vile mnaweza. Saidia tu sisi, msaidie Gachagua. Mimi vile naona hivi. Gachagua bado angekuwa tu mdogo wa Ruto. Hakuna mali Gachagua atatoka hapo. Na tuseme bati nani anakuwa hapo? Huyu Kindiki sisi tutaki wewe ukae hapo. Na wewe mwenyewe wewe ile kukua bati wewe utakuwa hakuna kitu utatuambia. Na hakuna kitu utasema bati hadi 27 ni wewe mwenyewe uta wewe mwenyewe utasupportia watu utaongea watu. Wewe mwenyewe hiyo roho yako hiyo. Hata uwezi kuongea hapo. Hiyo nini yako hiyo kidogo hiyo. Hiyo maongeo yako kidogo. Wewe mwenyewe uwezi kwenda mahali hata unaomba kura. Tafadhali wajeni Gachagua kae hapo. Gachagua imefanya Ruto amekuwa hapo. Hakuna mali mtasema bati Gachagua atoke hapo. Gachagua atatoka. Wewe Kindiki wewe kwanza hakuna mali unaweza kusema bati wewe utaombea Wakikuyu nini kura. Hata hiyo kuongea yako hiyo mdomo yako kwanza ni kidogo. Hiyo mdomo yako hiyo inakaa kama mwanamke utaomba kura. Na kuna mtu atakusikiza. Bati wewe mwenyewe unataka kuomba kura. Hiyo roho yako hiyo kidogo hiyo. Hiyo unaongea nayo hiyo mdomo yako inaongea kama mwanamke. Hakuna mtu atakusikia. Tafadhali naomba tafadhali koti saidieni Gachagua. Saidieni Gachagua vile inawezekana. Tafadhali koti msaidieni Gachagua. Hakuna mtu hata wewe mwenyewe hata mkiangalia tu jameni. Mliona Gachagua alifanya kazi. Gachagua kaweka Wakikuyu pamoja. Na Wakikuyu wakasikia mambo ya Gachagua. Na Wakikuyu wakawekwa wakasema mambo ya Gachagua na kura wakapea Samuel Ruto. Tafadhali Mungu atoa Gachagua hapo. Gachagua Mungu atoa Gachagua hapo. Muache tu Gachagua kae hapo. Kwani miaka ni ngapi simebaki mbili? Isikuwa ati nyinyi mnatoa Gachagua hapo. Tafadhali. Mimi wacha niongee.
Sasa wacha nikuulize Samuel Ruto, kama nyinyi mnakosana na bibi. Sina bibi, mnakikosana na bibi unatakana muelewane. Na muelewane na mtatue hiyo maneno yako. Sasa unatoa bibi na bibi naenda na mali nyinyi mumetengeneza wawili. Kama nyinyi mwenyewe mumetengeneza nyinyi mali wawili. Unataka kusema bati mimi, hata mimi mwenyewe siwezi kubali. Mimi kama bibi siwezi kubali hapo. Tafadhali. Siwezi kubali hiyo mali tumetengeneza na mimi na Rose wa nje. Tafadhali wacha Gachagua kae hapo. Hakuna mtu atatuambia bati Kindiki. Kindiki mwenyewe sisi tuko na uchungu na Kindiki. Wakati Kindiki alikuwa mkubwa wa polisi, watoto wetu waliuliwa, hata hakukua na huruma. Huyu Kindiki hakukua na huruma, watoto wetu wakeuliwa. Sasa hivi anawekwa hapo, Kindiki mwenyewe anataka tu kukua hapo. Sijui hapo mnakulanga nini hapo? Mtu anataka tu kuingia tu, akisa ingia tu, yeye mwenyewe anakuja kukua dikteta. Kindiki tafadhali usikue hapo. Na hiyo we mwenyewe utoshi kukua hiyo kiti, na utoshi kukua kiongozi. Waendelea na kazi yako ulikuwa Kindiki. Wacha huyo nani akae hapo, huyo nani amalize hapo hiyo miaka yake hiyo. Natoka hii ajenda. Nataka kwenda kwa ajenda. Nyinyi ma MP, ma senator, mlifanya kazi nyinyi mwenyewe mlikuwa mnaweza. Mlipewa pesa kwa mfuko yenu. Mlifanya kitu mlikuwa mnataka. Lakini namwambia ole wenu. Nyinyi mabunge na senator, ole wenu. Ole wenu. Sisi mwenyewe ndio nipea nyinyi kura. Nyinyi mwenyewe mnafanya vitu na kiume, na mjui sisi tunangoja nyinyi tarehe 2027. Tunangoja nyinyi kama wana Kenya, kama raia. Sisi raia ndio tukusema. Tutamwambia nyinyi ndio tumepea nyinyi kura, mtakaa hapo. Mnakaa juu ya sisi, na sisi tukikataa kupea nyinyi kura, mtaenda na nani? Kura ya baba yako, kura ya mama yako itafanya nyinyi muende hapo. Juu nyinyi mnataka kufanya kiume na kisheria, mnafikiria sisi tukupea nyinyi kura. Ole wenyu. Namwambia nyinyi mabunge na senator, ole wenyu. Tafadhali ole wenyu, mtaenda nyumbani asubuhi mapema. Na mwache Gachagua aendelee na kazi yenu. Nyinyi pia muendelee na kazi yenu. Si ati nyinyi mnaingilia kazi ile mwezi kufaa. Hiyo kazi ya Gachagua mnaingilia ya nini? Mfanyeni kazi raia alipea nyinyi, si mnaingilia kwa kazi ile ifai. Tafadhali, asanteni.